macho yako yanapeluka peluka hivi mwanangu, anaonekana kama ni mnafi. Kwa nini unataka kuniongezea mzigo mzito? Kwa mimi ninachokusina na kuomba, usije kumweleza mtu yote hata kama ukibanwa vipi. Ili jambo libaki siri hivi hivi. Mimi baba mkwe bwana nimekuja hapa kwa malalamiko. Kwa malalamiko yuko chini kule chemchem. Hapa ni kwa mzee Chota. Kwa maana hapo umetumia msemo ule unasema kwamba akili ni nywele na maana umetumia akili zako. Si ndivyo hivyo? Maamuzi yangu mimi nimefikiria kuua. Yaani unataka kumuua mwanaume mwenzako kwa sababu ya mwanamke? Mbona mchezo huu unahitaji hasira? Nia ya kukuita, tunataka wote tuamue. Unajua tayari pia kuna koo yako hapa ishaingia. Tuelekee sema tukio. Siwezi kujua jambo la kijinga kama hilo alafu nikakaa kimya. Nani katongozwa na nikamtongoza mwenzake? Hii mimba ni ya mume wangu. Ni wasiwasi wake tu mwenyewe. Mjomba, angalia lakini mipango unayoipanga. Mimi mwenyewe sihitaji wewe nikukose. Nikija kukosa mimi hapa naishi vipi? Na wewe ndio tegemezi kwangu kila kitu. Yule ametokea Magoma huko katika ukoo wa Mandondo ndani huko. Watu wale ambao maji yanapita hapo, mto una mamba lakini mtu anavuka kwa mguu. Nahitaji kusitisha mahusiano yangu mimi na wewe. Sihitaji kuendelea kutengeneza mahusiano yangu tena. Hapana. Hebu nisikilize. Mimi rafiki yako sio babako. Hatuwezi kugombania mwanamke. Mbona haya mapya? Kwa mtu anamtuma mbuzi akamnunulia gunia la mchere. Mbuzi anabeba. Msenga!